Nasikia umekuwa ukitafuta smartphone kali on a budget and most affordable ya kuran business yako, lakini hauna do enough ya kulipa yote at once. With me, I've got the Itel A70, simu noma sana na inatoka 12,500 Kenya shillings only. Na kama hauna do enough ya kuibai, worry not. Mesh wame-partner na Shortlist kupea mesh as chance ya kuown smartphone on just zero credit. Yani, the larger deposit you pay to get a phone, utapatiwa the longest time ya kumalizia kulipa, and vice versa when you pay a small deposit. And in the long run, you'll just pay the original price of the phone. How cool is that? So this is the Itel A70 smartphone, 4GB RAM and 128GB of storage. Very light na nidulusi. Unawezeka wenye yako personal na busy in one phone na kamera ni 13 megapixels. Kama wewe ni msi unafanya nga thrift business au business yako inakurequire you take pictures and videos of your products weke kwa mtandao ndo watu wanunue, this is the right phone for you. Battery life yake ni 5 mAh, so inaweka moto sana. Kama wewe ni msi wa delivery ama business yako ina require so many calls and transactions, you should consider getting this Itel A70. Kama hii deal imekubamba, enda kwa website ya Mesh, opportunities and apply.